hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite Mheshimiwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Anton Peter Mavunde aje awasilishe hotuba ya bajeti ya wizara yake. Mheshimiwa Spika, baada ya kupokea taarifa iliyowasilishwa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini iliyochambua bajeti ya Wizara ya Madini, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa likubali kupokea, kujadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2024/2025 pamoja na mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida na maendeleo ya Wizara ya Madini na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Mheshimiwa Spika, naomba hotuba yangu yenye kurasa 131 iingizwe kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa kwenye ofisi za Bunge. Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mweza ya yote kwa kuniwezesha kuwasilisha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2025/2026 mbele ya Bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii adhimu kumpongeza na kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri, weledi, maono mapana na dhamira thabiti ya kuwaletea Watanzania maendeleo jumuishi. Mheshimiwa Spika, napenda kuwapongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuchaguliwa kuwa wagombea wa CCM katika nafasi za urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii adhimu kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kunipa dhamana ya kusimamia sekta ya madini. Ni ahadi yangu kwa Mheshimiwa Rais na Bunge lako tukufu pamoja na Watanzania wote kwamba nitaitumikia nafasi hii kwa uadilifu, uaminifu na kwa uwezo wangu wote ili kuendeleza sekta hii muhimu. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia mageuzi makubwa na mafanikio ya hali ya juu katika sekta ya madini. Katika kipindi hicho tumeshuhudia kuendelea kuimarika kwa mchango wa sekta hii kwenye pato la taifa na kukua kutoka 7.3% mwaka 2021, 9.1% mwaka 2023 na kufikia 10.1% mwaka 2024. Kasi ya ukuaji wa shughuli za uchimbaji madini imeongezeka kutoka 10.8% mwaka 2022 hadi 11.3% mwaka 2023. Ukusanyaji wa maduhuli ya serikali uliongezeka kutoka shilingi bilioni 623.2 mwaka 2021/2022 na shilingi bilioni 678 kwa mwaka 2022/2023 hadi shilingi bilioni 753.2 kwa mwaka 2023/2024. Vituo vya ununuzi wa madini vimeongezeka kutoka 102 kwa mwaka 2023/2024 hadi kufikia 109 kwa mwaka 2024/2025. Ununuzi wa mitambo 10 ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo na kuanza kwa ujenzi wa kiwanda cha kuchakata chumvi katika wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ni pamoja na hatua za uendelezaji wa madini muhimu na madini mkakati, ambapo serikali imetoa leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini ya Kinywe kwa kampuni ya Duma Tanza Graphite Limited katika wilaya Mahenge, mkoa wa Morogoro. Napenda kulijulisha Bunge lako tukufu kwamba kutokana na maelekezo na miongozo yenye tija kutoka Mheshimiwa Rais katika kusimamia sekta na kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM, sekta ya madini imefanikiwa kuvuka lengo la kuchangia 10.1% kwenye pato la taifa mwaka mmoja kabla ya muda ulioainishwa kwenye sera ya madini ya mwaka 2009 na kwenye mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5
2021-22 hadi 2025-2026 na kufikia mchango wa 10.1% kwa mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, namshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo yake mbalimbali anayoitoa yenye lengo la kuhakikisha kuwa sekta ya madini inakuwa na mchango endelevu katika kuwanufaisha Watanzania na taifa kwa ujumla. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwa uongozi wao madhubuti na maelekezo wanayotoa mara kwa mara ili kufanikisha utendaji kazi serikalini. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kukupongeza kwa dhati wewe mwenyewe kwa uongozi wako mahiri ambao umeendelea kulifanya bunge hili kuwa chombo madhubuti. Umeendelea kuonesha ustadi, hekima, busara, ubunifu na uwajibikaji katika kuliongeza bunge hili kwa weledi na uaminifu mkubwa. Aidha, niwapongeze Mheshimiwa Musa Azan Zungu, naibu spika na wenye viti wa bunge kwa kuendelea kushirikiana nawe katika kuliongoza bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Spika, naomba niwapongeze sana mwenyekiti Dr. David Matayo David, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, na Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ngenda, mbunge, makamu mwenyekiti wa kamati, kwa kuendelea kuiongoza kamati kwa umahiri mkubwa. Aidha, nawapongeza wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kwa kuendelea kutekeleza majukumu ya kamati kwa ufanisi na kutoa maelekezo yenye tija kwa wakati wote. Pia napenda kuwapongeza waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri wote kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuongoza wizara mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati wananchi wa jimbo la Dodoma mjini kwa imani yao na ushirikiano wanaoonyesha kwangu kama mbunge wao. Mheshimiwa Spika, napenda nimshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, naibu waziri wa madini, kwa ushirikiano anaonipa katika kutekeleza majukumu ya wizara. Aidha, napenda kumshukuru mhandisi Yahya Ismail Samamba, katibu mkuu, kwa kusimamia utendaji wa wizara. Vile vile nampongeza Bwana Msafiri Lameck Mbibo, naibu katibu mkuu, Dr. Abdurrahman Shaban Mwanga, kamishna wa madini, kwa kazi zao na ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu ya wizara. Pia nichukue fursa hii kushukuru management ya wizara pamoja na wenye viti wa bodi, wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Madini, pamoja na wafanyakazi wote kwa ushirikiano na utendaji kazi mzuri katika kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Spika, napenda kuishukuru kwa dhati familia yangu, mke wangu mpendwa Jacqueline Moses Lupasa na watoto wangu Atara na Alan kwa upendo, uvumilivu, ushirikiano na maombi yao wakati wote ninapotekeleza majukumu yangu ya ubunge na uwaziri na kukubali kubeba baadhi ya majukumu ya familia. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa niungane na Watanzania wenzangu kutoa pole kwa wananchi wa jimbo la Kigamboni kwa kuondokewa na aliyekuwa mbunge wao Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Mwenyezi Mungu amrehemu na awape faraja familia na wananchi waliokuwa akiwaongoza. Aidha, kufuatia majanga mbalimbali zikiwemo mvua zilizosababisha madhara katika baadhi ya maeneo ya nchi na ajali za barabarani, naomba kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla kutokana na vifo, majeraha, upotevu na uharibifu wa mali na miundombinu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze katika maeneo mahususi ya hotuba yangu kama ifuatavyo. Mwenendo wa biashara ya madini duniani. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai mwaka 2024 hadi Machi 2025, bei ya madini ya dhahabu kwa wakia ilipanda hadi kufikia wastani wa dola za Marekani 2655 ikilinganishwa na bei ya wastani wa dola za Marekani 2078 katika kipindi cha Julai mwaka 2023 hadi Machi mwaka 2024. Kuongezeka kwa bei ya dhahabu kumetokana na sababu mbalimbali ikiwemo mahitaji makubwa ya madini hayo hapa duniani kama njia ya kuhifadhi thamani ya fedha. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2024 hadi Machi 2025, mwenendo wa biashara ya madini ya almasi duniani umeendelea kukabiliwa na changamoto zinazosababishwa na mdororo wa uchumi wa dunia. Uwepo wa almasi zinazotengenezwa kwenye maabara, yani lab grown diamonds, na kupungua kwa uhitaji katika masoko makubwa yakiwemo ya China na Marekani.
Aidha, bei ya madini hayo imeshuka kutoka wastani wa dola za Marekani 206 kwa karat kwa mwaka 2023-2024 hadi kufikia dola za Marekani 168 kwa karat katika kipindi cha Julai 2024 hadi Machi 2025, sawa na upungufu wa asilimia 18. Mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Mapato. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2024-2025 Bunge lako tukufu liliidhinisha bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 231.98 kwa Wizara ya Madini. Kati ya bajeti hiyo, shilingi bilioni 91.32 ni bajeti ya matumizi ya kawaida, ikijumuisha shilingi bilioni 66.45 za matumizi mengineyo na shilingi bilioni 24.87 mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zake. Aidha, shilingi bilioni 140 ziliidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, baada ya marejeo ya bajeti iliyofanyika, fedha za maendeleo ziliongezwa kwa kiasi cha shilingi bilioni 299 na kufanya bajeti ya wizara kufikia shilingi bilioni 531. Aidha, kwa upande wa ukusanyaji wa maduhuli ya serikali katika mwaka 2024-2025 wizara ilipangiwa kukusanya kiasi cha jumla ya shilingi trilioni 1.16. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 1 zilipangwa kukusanywa na kuwasilishwa hazina na shilingi bilioni 164 zilipangwa kukusanywa na kutumiwa na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2024 hadi Machi 2025, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 62 sawa na asilimia 68 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 47.82 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 14 ni kwa ajili ya mishahara. Aidha, shilingi bilioni 329 zilipokelewa kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Utekelezaji wa maeneo ya kipaumbele. Eneo la kwanza, kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta madini kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi mwaka 2025, wizara ilikusanya na kuwasilisha hazina maduhuli ya shilingi bilioni 783 sawa na asilimia 78 ya lengo la makusanyo kwa mwaka. Aidha, taasisi hizo chini ya wizara zilikusanya na kutumia shilingi bilioni 66 kwa kipindi rejewa. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kupambana na kudhibiti vitendo vya utoshaji wa madini, ambapo katika kipindi cha Julai mwaka 2024 hadi Machi 2025 wizara kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali imefanikiwa kukamata madini ya aina mbalimbali ya thamani ya shilingi bilioni 17.76. Aidha, madini yaliyokamatwa yalitaifishwa na wahusika 75 walifikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kuendeleza madini muhimu na madini mkakati. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika madini muhimu na mkakati, ambapo katika kipindi husika leseni ya uchimbaji wa madini ya Kinywi imetolewa kwa kampuni ya Duma Tanz Graphite Limited katika eneo la Epanko, wilaya ya Ulanga. Aidha, leseni zingine zilizotolewa ni pamoja na leseni 58 za utafiti, leseni 275 za uchimbaji mdogo, leseni 3 za uchimbaji wa kati na leseni 3 za uchenjuaji. Kuhamasisha uwekezaji, uanzishwaji wa minada, maonesho ya madini ya vito na uongezaji thamani madini. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini ilifanya mnada wa kwanza wa madini ya vito ndani ya nchi tarehe 14 Desemba mwaka 2024 na mnada wa pili tarehe 8 Aprili mwaka 2025 katika mkoa wa kimadini wa Mirerani. Katika minada hiyo, jumla ya wanunuzi 47 walipatikana kama washindi wa mnada na kufanikiwa kununua madini yenye thamani ya shilingi bilioni 1.14 na kuwezesha serikali kukusanya jumla ya shilingi milioni 80 ikijumuisha mrabaha, ada ya ukaguzi na ada ya usimamizi wa mnada. Aidha, wizara kupitia Tume ya Madini inategemea kufanya minada na maonesho ya kitaifa katika mikoa ya kimadini ya Arusha, Mirerani, Mahenge, Ruvuma na Tanga. Vile vile, maonesho ya kimataifa yanatarajiwa kufanyika Zanzibar na katika miji ya Dar es Salaam na Arusha. Mheshimiwa Spika, katika kuhamasisha uwekezaji nchini, wizara ilitangaza fursa za uwekezaji na kutoa elimu kwa umma kupitia ziara mbalimbali za viongozi kwa vyombo vya habari na kwenye mikutano ya kitaifa, kikanda na kimataifa, ikiwemo mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini uliofanyika JNICC Dar es Salaam, ambao uliandaliwa kwa mafanikio makubwa
kwa kushirikiana na Tanzania Chamber of Mines ambao wamekuwa ni wadau wakubwa muhimu katika kuendeleza sekta ya madini nchini. Mheshimiwa Spika, kanuni za madini, uongezaji thamani madini za mwaka 2020 zimeendelea kusimamiwa, ambapo katika kipindi cha Julai mwaka 2024 hadi Machi 2025 Wizara kupitia Tume ya Madini imetoa leseni za kusafisha madini ya dhahabu kwa kampuni ya Giant Machine and Equipment Limited. Mheshimiwa Spika, kuendelea kufanya utafiti wa kina wa jiofizikia kwa njia ya kurusha ndege, High Resolution Airborne Geophysical Survey. Mheshimiwa Spika, serikali katika hatua ya utekelezaji wa kurusha ndege wizara ipo katika hatua za utekelezaji wa kurusha ndege za utafiti wa madini kwa njia ya High Resolution Airborne Geophysical Survey kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo. Katika kutekeleza hili, wizara imefanya majaribio kwa kurusha ndege nyuki katika maeneo ya mkoa wa Dodoma, Shinyanga, Geita, Lindi na mkoa wa kimadini Mererani. Hatua hii ililenga kuthibitisha ufanisi wa matumizi ya ndege nyuki katika utafutaji wa kina wa madini. Matokeo ya utafiti huo imebainisha uwezekano wa kutumia ndege nyuki kwenye utafutaji wa madini kwa maeneo ya wachimbaji wadogo. Hatua hii itawasaidia wachimbaji wadogo kutumia gharama ndogo, kuwezesha kufanya utafiti na kuepusha kufanya uchimbaji wa kubahatisha. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia GST inaendelea na hatua mbalimbali kuhusiana na wakala wa ndege wa serikali ili kuwezesha ununuzi na upatikanaji wa helikopta ambayo itatumika katika mradi mkubwa wa utafiti wa madini nchini kwenye maeneo ambayo bado hajafanyiwa utafiti wa kina wa jiofizikia. Hatua hii itasaidia sana kukusanya taarifa nyingi za kina kwa wakati na kuwezesha taarifa hizo kukuza uwekezaji katika sekta ya madini, kama vile kurahisisha utafutaji, kama vile uchorongaji mara sahihi na hatimaye kupeleka uanzishwaji wa migodi. Aidha, taarifa hizi zitatumika kuwapanga wachimbaji na kulingana na aina ya madini katika maeneo yenye rasilimali madini ili kupunguza upotevu wa mitaji yao. Hii kuendeleza wachimbaji wadogo na kuwasogezea huduma za ugani. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia Shirika la Madini la Taifa STAMICO limetoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo 471 kupitia vituo vya mfano vya Katente, Lwamgasa na Itumbi, ambapo mpaka sasa wachimbaji 12 wa madini wameanzisha vituo vyao baada ya kujifunza kupitia vituo hivyo. Aidha, kupitia vituo vya mfano, huduma ya uchenjuaji mbali za dhahabu kwa wateja 41 ilitolewa, ambapo dhahabu ya uzito wa kilogramu 119 ya thamani ya shilingi bilioni 23 ilichenjuliwa. Mheshimiwa Spika, wizara kupitia taasisi zake imeendelea kuhamasisha wachimbaji wadogo kuanzisha vikundi katika shughuli za madini na kutunza kumbukumbu za uzalishaji na biashara za madini, ikiwa ni miongoni mwa vigezo vya kuwawezesha kupata mikopo kwenye taasisi za fedha. Katika kipindi cha Julai 2024 hadi Machi 2025, jumla ya shilingi bilioni 51.42 zilikopeshwa kwa wachimbaji wadogo 127. Nitumie fursa hii kuzishukuru benki za NMB, NBC, CRDB, Azania na KCB kwa kukubali kuendelea kuwakopesha wachimbaji wadogo. Pia niwaombe waendelee kupanua wigo wa ukopeshaji. Nitoe rai kwa taasisi zingine za fedha zione umuhimu wa kuwakopesha wachimbaji wadogo kwa lengo la kuwawezesha kufanya shughuli zao kwa tija. Kuzijengea uwezo taasisi za chini ya wizara ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na tija zaidi. Mheshimiwa Spika, wizara imewezesha Tume ya Madini magari 34 kwa ajili ya ukusanyaji wa maduhuli na ujenzi wa jengo la makao makuu ambao umefikia 92%. STAMICO imewezeshwa kununua mitambo miwili ya uzalishaji wa nishati mbadala Rafiki Briquettes ambayo imesimikwa Kisarawe Pwani na Kiwira Songwe, pamoja na mitambo 10 ya uchorongaji kwa ajili ya kutoa huduma kwa wachimbaji wadogo. GST imewezeshwa na kituo cha TGC kimewezeshwa kuboresha miundombinu ya kufundishia kwa lengo la kukuza shughuli za ongezaji thamani madini nchini. Utekelezaji wa maeneo mengine kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Mining Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini inaendelea na utekelezaji wa Mining Vision 2030, madini maisha na utajiri, inayoweka matamanio ya kuwa na usimamizi thabiti wa rasilimali madini ili kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi wa taifa, kuboresha maisha ya Tanzania na kutoa fursa kwa Mtanzania yeyote, wakiwemo wakina mama, vijana na wenye mahitaji maalum kujiongezea kipato na hatimaye kutajirika kupitia shughuli za madini. Mheshimiwa Spika, katika kufanikisha hili,
Mambo yafuatayo yamezingatiwa ikiwa ni maeneo makuu yanayounda msingi wa maono hayo: ni upatikanaji wa taarifa za geoscience, hususan taarifa za kina za geofizikia, yani high resolution geophysical survey, kutoka 16% ya sasa hadi kufikia angalau 50% ifikapo mwaka 2030, kuboresha mfumo wa kisheria na kitaasisi ili kuwa na usimamizi makini na ulio wazi wa sekta ya madini, na kuiwezesha sekta ya madini kufungamana na sekta nyingine za kiuchumi, hususan sekta ya viwanda, kilimo, ujenzi, fedha na nyinginezo zinazotoa huduma kwenye sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, maeneo mengine yanayozingatiwa katika Mining Vision 2030 ni pamoja na kuboresha shughuli za wachimbaji wadogo, hususan urasimishaji wa shughuli zao, kuwezesha upatikanaji wa teknolojia za kisasa na rahisi, masoko ya madini na upatikanaji wa mitaji, na usimamizi thabiti wa shughuli za utunzaji mazingira kwa kushirikiana na taasisi nyingine ili shughuli za madini zisiwe na athari hasi kwenye mazingira. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha Mining Vision 2030 inafikiwa, Wizara kupitia STAMICO imeendelea kuimarisha huduma za uchorongaji kwa wachimbaji wadogo kwa kununua mitambo 10 ya uchorongaji. Mitambo hiyo itachangia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa taarifa za kina za geosayansi, hususan kuthibitisha uwepo wa madini mbalimbali katika maeneo yanayomilikiwa na wachimbaji wadogo. B. Programu ya Mining for a Brighter Tomorrow, MBT. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini imekamilisha maandalizi ya programu ya MBT ambayo itatekelezwa katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2025 hadi 2030. Programu hii ni ya kimageuzi katika sekta ya madini ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kushughulikia changamoto na kuboresha fursa kwa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum ili kuongeza ushiriki wa makundi yao katika mnyororo wa thamani wa madini. Mkakati wa madini muhimu na madini mkakati Tanzania. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini ipo katika hatua za mwisho kukamilisha uandishi wa mkakati wa madini muhimu na madini mkakati Tanzania. Lengo la mkakati huu ni kuwa na maendeleo endelevu ya rasilimali madini muhimu na madini mkakati ili madini hayo yaweze kuongeza mchango kwenye sekta ya madini kwenye uchumi wa taifa, lakini pia kuboresha maisha ya Tanzania na kuchangia katika ajenda ya kitaifa na kimataifa kuhusu uchumi wa kijani na kidijitali. D. Usimamizi wa sheria. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kusimamia utekelezaji wa sheria ya madini sura ya 123 na kuhakikisha taratibu zote zinazingatiwa kwa ustawi wa sekta ya madini nchini. Aidha, Wizara kwa kushirikiana na wadau imeendelea kufanya marekebisho ya mifumo ya kisheria ya usimamizi wa sekta ya madini pale inapoonekana kuna umuhimu ili kurahisisha usimamizi wa sheria ya madini na kuendelea kuweka mazingira wezeshi na bora ya uwekezaji katika sekta. Hatua hii imeleta utulivu mkubwa kwenye sekta na kuwezesha wizara na serikali kufikia malengo ikiwemo ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Spika, mwaka 2025 wizara ilifanya marekebisho ya sheria ya madini sura ya 123 kwenye kifungu cha 88 kwa kuongeza kifungu kipya cha 88A kubwa ili kuweka jukumu kwa taasisi za umma zenye kandarasi za ujenzi kuzuia au kukata malipo ya mrabaha na ada za ukaguzi kutoka kwenye fedha zinazolipwa na kampuni za ujenzi zinazotumia madini ujenzi na kuziwakilisha Tume ya Madini ndani ya siku 7 tangu siku ya kukusanya mrabaha husika na ada ya ukaguzi. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ufanisi katika usimamizi wa ukusanyaji wa maduhuli yanayotokana na matumizi ya madini katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, Wizara imefanya marekebisho kwenye kanuni za masoko ya madini ya mwaka 2019 ili kurejesha minada na maonesho ya kimataifa madini nchini. Kanuni tajwa zimefanyiwa marekebisho katika jadwali la kanuni ili kuruhusu madini ya vito yanayouzwa katika minada au maonesho ya madini kusafirishwa nje ya nchi kwa kulipa kiwango kikubwa cha mrabaha wa 15%. Lengo la marekebisho haya ni kuvutia wanunuzi wa madini kutoka ndani na nje ya nchi kushiriki kwenye minada ili kununua madini kwa bei shindani na kuwezesha bei ya madini hususan Tanzanite kuendelea kuimarika. Mheshimiwa Spika, Wizara imekamilisha utunguaji wa kanuni mpya za madini, msaada wa kiufundi kwa wamiliki wa leseni ndogo za uchimbaji madini za mwaka 2025. Kanuni hizi mpya zilizotangazwa katika gazeti la serikali kupitia tangazo namba 260 la tarehe 25 Aprili mwaka 2025 zinatoa fursa kwa mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji madini kuingia mkataba wa msaada wa kiufundi na mwezeshaji kama ilivyobainishwa katika kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya madini sura ya 123.
Kanuni hizi zinaweka msingi, utaratibu na mazingira wezeshi ya wamiliki wa PML kuingia mikataba yenye tija kwa lengo la kuhakikisha kuwa wamiliki wa leseni hizo wanapata teknolojia ya kisasa ya uchimbaji, uchenjuaji, uyeyushaji na usafishaji wa madini. Hatua hii itarahisisha shughuli za uchimbaji madini nchini. Kupitia mikataba hiyo itawezesha wachimbaji wengi kukua kiuchumi na hatimaye kuendesha migodi yao kwa uchimbaji bora unaotunza mazingira na kukuza matumizi ya teknolojia na utaalamu bora. Mheshimiwa Spika, kwa wamiliki wa leseni ndogo za uchimbaji madini PML ambao watataka kunufaika na msaada wa kiufundi kutoka kwa wawezeshaji, wanashauriwa wachimbe wenyewe badala ya kuingiza wachimbaji wadogo ndani ya maeneo ya leseni, ili wakipata msaada wa kiufundi iwe rahisi kwao kufanya makubaliano na wawezeshaji. Lengo ni kuhakikisha kuwa hakuna mchimbaji mdogo anayepoteza haki yake kwa kuingia makubaliano yasiyo na tija. Mheshimiwa Spika, Wizara kupitia tangazo la serikali namba 253 la tarehe 25 mwaka 2025 imekamilisha marekebisho kanuni za haki madini za mwaka 2018 ili kusimamia ipasavyo shughuli za uchimbaji madini zinazofanywa katika vitalu maalum vya uchimbaji, yani maduara, na watu wengine isipokuwa mmiliki wa leseni, wafanyakazi wake au mawakala wake ndani ya eneo la leseni ndogo ya uchimbaji madini iliyotolewa chini ya sheria. Aidha, kanuni hizo zinaweka masharti kama ifuatavyo: ikiwa mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji madini anaruhusu watu ambao sio wafanyakazi wake au sio mawakala wake kufanya shughuli za uchimbaji madini katika kitalu cha uchimbaji mdogo ndani ya eneo la leseni, anapaswa kusajili mkataba Tume ya Madini ambao unabainisha haki na wajibu wa watu wao, na mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji madini atatakiwa kuandaa na kutunza register ya watu wote wanaofanya shughuli za uchimbaji katika vitalu vya uchimbaji mdogo kwa kuzingatia maelekezo ambayo Tume ya Madini itaamua. Mheshimiwa Spika, vile vile mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji madini atahakikisha kwamba mmiliki wa kitalu cha uchimbaji mdogo, yani maduara, anazingatia masuala ya kisheria na kiudhibiti ambayo yanahusu mazoea mazuri ya uchimbaji bora, afya, usalama na utunzaji wa mazingira. Na pale ambapo mmiliki wa kitalu cha uchimbaji mdogo anashindwa kuzingatia sharti lolote la leseni au sharti lolote la kisheria linalotumika kwenye leseni hiyo, mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji atakuwa amekiuka sheria na atachukuliwa hatua kama ilivyoainishwa kwenye sheria ya madini sura 123. Mheshimiwa Spika, pia mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji madini anayekusudia kuhamisha umiliki wake wa haki madini au sehemu ya umiliki huo kwenda kwa mtu mwingine atalazimika kupata ridhaa kutoka kwa Tume ya Madini. Na pale ambapo uhamisho wa umiliki wa haki madini unahusisha leseni ndogo ya uchimbaji madini ambayo ina ombi la msaada wa kiufundi chini ya kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 3 cha sheria, Tume ya Madini itazingatia haki na wajibu wa mmiliki wa leseni pamoja na watu wengine wanaofanya kazi katika vitalu vya uchimbaji mdogo kwa mujibu wa makubaliano yaliyosajiliwa na Tume ya Madini. Naomba nitoe msisitizo kuwa leseni zinazotolewa na serikali kwa ajili ya vikundi vya wachimbaji wadogo limewekwa sharti la lazima la kukitaka kikundi chenye lengo kupata msaada wa kiufundi au kuuza leseni yake kwa mwekezaji kupata kwanza kibali cha katibu mtendaji wa Tume ya Madini baada ya kujiridhisha juu ya msaada wa kiufundi unaotaka kutolewa, na pia kujiridhisha namna ambavyo pande zote zitanufaika ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima. Kurekebisha sheria na kanuni. Mheshimiwa Spika, Wizara ilifanya marekebisho ya sheria ya madini sura 123 kwenye vifungu vifuatavyo: kifungu cha 88 kwa kuongeza kifungu cha 88A kubwa kuhusu utaratibu wa malipo ya mrabaha na ada za ukaguzi, kifungu cha 5 kwa kuongeza kifungu cha 5B ili kutambua madini muhimu na madini mkakati, kifungu cha 27F kubwa kwa kuongeza kifungu kidogo cha 5 na 6 ili kuweka adhabu kwa wamiliki wa haki madini ambao wanatoa taarifa za kupotosha au kushindwa kuwasilisha taarifa sahihi za madini, kifungu cha 8 kwa kuongeza kifungu kidogo cha C ili kuweka ukomo wa muda wa maombi ya kupewa haki madini, na kanuni za haki madini za mwaka 2018 katika kanuni ya 5 kwa kuongeza kanuni ya 5A kubwa ambayo inamtaka mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji wa madini, iwapo ataruhusu watu ambao sio wafanyakazi wake au mawakala kufanya shughuli za uchimbaji katika vitalu vya uchimbaji mdogo ndani ya eneo la leseni, kuingia mkataba na wahusika hao na kuwasilisha mkataba huo Tume ya Madini kwa ajili ya ridhaa na kusajiliwa.
kuendeleza rasilimali watu na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai mwaka 2024 hadi Machi 2025, Wizara ya Madini na taasisi zake imejaza nafasi 55 kwa utaratibu wa uhamisho. Aidha, kupitia uhamisho huo, wizara imepata watumishi 14, STAMICO watumishi 9, Tume ya Madini 15, TEIT 7 na GST 10. Pia wizara imeendelea kusimamia na kuhakikisha maslahi na stahiki za watumishi zinapatikana kwa wakati. Vile vile watumishi 544 wamewezeshwa kupata mafunzo, ambapo 487 walipata mafunzo ya muda mfupi na 57 ya muda mrefu katika masuala mbalimbali ya usuyo sekta madini. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuhakikisha watumishi wake wanapatiwa vitendea kazi. Aidha, ujenzi wa jengo la makao makuu ya wizara umefikia 92.8 na jengo la makao makuu ya tume umefikia 92. Kukamilika kwa majengo hayo kutawezesha watumishi kuwa na mazingira bora ya kufanyia kazi. Vile vile wizara imeendelea kuwezesha Tume ya Madini katika maandalizi ya awali ya ujenzi wa majengo ya ofisi katika mikoa mitatu ya kimadini ya Songwe, Rukwa na Mahenge. Sambamba na hili taratibu za ununuzi wa viwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za maafisa madini wa kazi katika mikoa mitano ya kimadini ya Mbogwe, Dar es Salaam, Iringa, Mwanza na Manyara zinaendelea. Utekelezaji wa shughuli za taasisi hizo chini ya wizara. Tume ya Madini. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini imetekeleza shughuli zifuatazo: utoaji na usimamizi wa leseni za madini, usimamizi, ukaguzi na biashara ya madini, utambuzi na uthaminishaji wa madini, ukaguzi wa hesabu za fedha na kodi, ukaguzi wa migodi, mazingira na usimamizi wa baruti, na kufuatilia utekelezaji wa matakwa ya kanuni za ushirikishwaji wa Tanzania wa migodini, local content, na wajibu wa kampuni kwa jamii, CSR. Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Mheshimiwa Spika, STAMICO imetekeleza miradi 5 ya maendeleo, ikiwemo mradi wa makaa ya mawe wa Kabulo Kiwira, mradi wa nishati mbadala, mradi wa uchorongaji, mradi wa kuchimba kokoto na mradi wa usimamizi wa vituo vya mfano vya wachimbaji wadogo wa madini. Aidha, kwa upande wa mradi wa ubia, kampuni tanzu STAMICO imeendelea kusimamia utekelezaji wa miradi ya ubia ambao ni kiwanda cha kusafisha dhahabu Mwanza, mgodi wa dhahabu wa Buckreef na kampuni tanzu ya Stamigold Biharamulo. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST imetekeleza shughuli zifuatazo: kufanya tafiti za geoscience na kuboresha kanzidata ya rasilimali madini ya taifa, uboreshaji wa huduma za maabara na ufuatiliaji wa majanga ya asili ya jiolojia na kutoa elimu kwa wananchi. Kituo cha Gemolojia Tanzania. Mheshimiwa Spika, kituo cha TGC kimeendelea na utekelezaji wa majukumu yake mbalimbali, ikiwemo ujenzi wa jengo la kituo cha TGC, udahili wa wanafunzi na utoaji wa mafunzo, uzalishaji wa bidhaa na utoaji wa huduma kwa wadau wa madini. Taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia, TEIT. Mheshimiwa Spika, TEIT imeendelea na utekelezaji wa majukumu yake, ikiwemo maandalizi ya ripoti ya 15 ya TEIT ya mwaka 2022-2023, kushiriki katika mikutano ya kimataifa ya uwazi na uwajibikaji, uzinduzi wa ripoti ya 14 ya TEIT kwa mwaka wa fedha 2021-2022, kuweka wazi mikataba ya kampuni za madini, mafuta na gesi asilia, utoaji wa elimu kwa umma kuhusu matumizi ya takwimu zinazotolewa kwenye ripoti za TEIT, kuimarisha mahusiano ya wanachama na asasi ya kimataifa ya EIT, lakini kuratibu mkutano wa 62 wa bodi ya kimataifa ya EIT uliofanyika tarehe 13 hadi 14 Machi 2025 jijini Arusha. Mpango na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Mheshimiwa Spika, katika kuandaa mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026, wizara imezingatia miongozo ifuatayo: mwongozo wa kitaifa wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka 2025-2026, ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mpango wa 3 wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 mpaka 2025-2026, dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, Agenda 2063 ya maendeleo ya Afrika, sera ya madini ya mwaka 2009, mpango mkakati wa wizara, malengo ya maendeleo endelevu 2030, sheria ya budget sura 433 kifungu cha 21, maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wa kitaifa, pamoja na maelekezo ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini ambavyo yalitolewa kwa nyakati tofauti. Mheshimiwa Spika, vipaumbele kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Kwanza ni kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli wa serikali, wizara imepanga kutekeleza mikakati ya kuimarisha udhibiti wa vitendo vya utoshaji wa madini kwenda nje ya nchi na biashara haramu ya madini nchini. Mheshimiwa Spika, sambamba na hayo, wizara itaendelea kuimarisha ukaguzi na usimamizi wa uchimbaji mkubwa na wakati wa madini ili uweze kunufaisha nchi na wawekezaji kwa usawa, kuimarisha na kusimamia masoko na vituo vya ununuzi wa madini nchini, na kuendeleza mikakati ya kuimarisha usimamizi wa madini ya ujenzi, soko la Tanzanite na vito vingine hapa nchini ili kuongeza mapato yatokanayo na madini hayo. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha udhibiti na kuzuia utoshaji wa madini ya Tanzanite katika mwaka ujao wa fedha, wizara kupitia Tume ya Madini inakusudia kuja na mfumo wa utaratibu thabiti ambao utawataka wakaguzi na wathamini wa madini kuvaa kofia ngumu zenye kamera ambazo wakitekeleza majukumu yao ili kurahisisha usimamizi na ufuatiliaji wa mwenendo kwenye eneo tengefu la Mererani na masoko kunakofanyika biashara ya madini hayo. Kutokana na mafanikio yatakayopatikana, utaratibu huu utatumika kwenye madini mengine ya vito. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na usimamizi wa sekta ya madini, wizara inatarajiwa kununua magari 26 kwa ajili ya kuimarisha shughuli zinazotekelezwa na Tume ya Madini. Hatua hii itachangia katika kusimamia ukusanyaji wa maduhuli, udhibiti wa utoroshwaji na biashara haramu ya madini, pamoja na kufuatilia shughuli mbalimbali za madini. Kipaumbele cha pili, kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa, wizara imepanga kutekeleza mikakati ifuatayo: kuhamasisha uanzishwaji wa migodi mipya, kuimarisha usimamizi wa migodi ya uchimbaji, kusimamia utekelezaji wa sheria inayotaka migodi yote mikubwa kuajiri, kununua huduma na bidhaa kutoka hapa nchini, na kuwasilisha mpango wa ushirikishaji wa Tanzania katika mnyororo wa uchumi wa madini na wajibu wa wamiliki wa leseni kwa jamii, yani CSR, na kuimarisha usimamizi wa biashara ya madini. Aidha, wizara itahakikisha kuwa wawekezaji wote waliopewa leseni za uchimbaji wa madini wanaanza uzalishaji mara baada ya kukamilisha taratibu za matakwa ya sheria. Eneo la tatu ni kuendeleza mnyororo wa thamani katika madini muhimu na madini mkakati. Mheshimiwa Spika, madini muhimu na madini mkakati ni madini ambayo yana mahitaji makubwa kwenye maendeleo ya uchumi na ulinzi wa taifa. Madini hayo ni pamoja na lithium, graphite, helium, nickel, cobalt, titanium, copper, aluminium na niobium na rare earth elements ambayo yanatumika kutengeneza vifaa vya kisayansi na kiteknolojia. Mheshimiwa Spika, ili kuongeza manufaa tokanayo na madini muhimu na mkakati kwa uchumi wa taifa, wizara imepanga kuendeleza mnyororo wa thamani katika madini hayo kwa kufanya yafuatayo: kufanya utafiti kwa lengo la kubaini maeneo yenye madini muhimu na madini mkakati kwa ajili ya kufanya uwekezaji, kufanya utafiti wa mahitaji ya madini mkakati ili kuyafikia masoko mbalimbali duniani, kuhamasisha uwekezaji katika utafutaji na uchimbaji wa madini mkakati, kutoa leseni za utafutaji, uchimbaji na biashara ya madini mkakati, na kukamilisha maandalizi ya mpango mkakati wa uendelezaji na uvunaji wa madini mkakati nchini. Naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa ni msimamo wa serikali kwamba hatutatoa leseni za uchimbaji wa kati na uchimbaji mkubwa wa madini muhimu na mkakati kwa mwekezaji yoyote kama hata kuwa na mpango mzuri wa kuongeza thamani ya madini hayo hapa nchini. Lengo ni kuifanya nchi yetu ya Tanzania kunufaika na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Eneo la 4 ni kuhamasisha uwekezaji na uongezaji thamani madini. Mheshimiwa Spika, ili kuhamasisha uwekezaji, wizara itaendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya uchenjuaji, uyeyushaji na usafishaji na utengenezaji wa bidhaa za madini, kuendelea kutoa ushirikiano kwa wamiliki wa viwanda vya usafishaji wa madini ya dhahabu nchini ili kupata ithibati ya LBMA, kusimamia na kuhamasisha uwekezaji katika shughuli za uongezaji thamani madini ikiwemo ujenzi wa viwanda vya kuyeyushia smelters, viwanda vya kusafisha refineries, na kuendelea na ujenzi wa miundombinu ya kituo cha gemolojia
ili kiweze kutoa mafunzo ya uongezaji thamani madini kwa ufanisi. Eneo la 5 ni kuimarisha uendeshaji wa minada na maonesho madini ya vito. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza kipaumbele hiki, wizara itafanya yafuatayo: kuendeleza minada na maonesho ya madini ya vito katika maeneo yenye uzalishaji mwingi wa madini ya vito na kutangaza fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye mnyororo wa thamani wa madini nchini kupitia makongamano, maonesho, tovuti na vyombo vya habari. Eneo la 6 ni kuongeza uwekezaji kwenye tafiti za kina za madini. Mheshimiwa Spika, katika utekelezaji wa shughuli hii, wizara itafanya yafuatayo: kufanya utafiti wa kina wa jiofizikia, high resolution airborne geophysical survey, kwa kuzingatia matokeo ya tafiti za majaribio ili kuainisha uwepo na upatikanaji wa madini mbalimbali yakiwemo madini mkakati, na kujenga mfumo wa kutunza na kusambaza taarifa za geoscience. Aidha, wizara itashirikisha wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi ili kusaidia kufanya utafiti wa madini katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kuongeza wigo wa utafiti wa kina wa madini hapa nchini. Eneo la 7 ni kuwarasimisha na kuwaendeleza wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea na juhudi za kuwarasimisha na kuwaendeleza wachimbaji wadogo kwa kuweka mazingira wezeshi yatakayohamasisha kufanya uwekezaji, kuendelea kuhamasisha taasisi za kifedha kutoa mikopo ya fedha na vifaa kwa wachimbaji wadogo, kuboresha utendaji wa vituo vya mfano ili kuimarisha utoaji wa huduma na mafunzo kwa wachimbaji wadogo na kuimarisha huduma za uchorongaji kwa wachimbaji wao. Mheshimiwa Spika, wizara pia itaimarisha utekelezaji wa mipango ya kuwawezesha wachimbaji wadogo ili waweze kufanya shughuli zao kwa tija kwa kuwatengea maeneo na kuwapatia leseni kwenye maeneo ambayo yana taarifa za jiolojia, kuhamasisha wachimbaji wadogo kushiriki mikutano, maonesho, makongamano mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa lengo la kujifunza na kutangaza shughuli zao, na kuhamasisha wachimbaji wadogo kushiriki kwenye minada na maonesho ya madini ya vito nchini ili kupanua wigo wa biashara. Mheshimiwa Spika, ili kuwawezesha wachimbaji wadogo waweze kunufaika na rasilimali madini, serikali imeunda timu ya wataalamu 6 wenye uzoefu na masuala ya fedha, madini na sheria kwa ajili ya kutoa mapendekezo ya namna ya kuwawezesha wachimbaji wadogo kupata mitaji. Hatua hii itawawezesha wachimbaji hao kufanya uchimbaji wenye tija na kunufaika zaidi kiuchumi. Aidha, wizara kupitia STAMICO itaendelea kuwalea na kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kuwajengea vituo vya mfano vya kuchenjua dhahabu kwa kusimika mitambo mingine ya CIP katika maeneo yenye uchimbaji mdogo. Mheshimiwa Spika, sanjari na hatua hizo, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inakusudia kuanzisha vituo vya kuuza na kukodisha vifaa na mashine mbalimbali za kufanyia shughuli za madini, vituo ambavyo vitawekwa katika maeneo ambako uchimbaji unafanyika ili kurahisisha upatikanaji wa vifaa na mashine hizo kwa wachimbaji wadogo kwa uharaka, uhakika na wepesi. Hatua hii inatarajiwa kuongeza uzalishaji mkubwa wa madini kupitia wachimbaji wadogo. Eneo la 8 ni kuzijengea uwezo taasisi zilizo chini ya Wizara ya Madini. Mheshimiwa Spika, ili kuzijengea uwezo taasisi, wizara itafanya mambo yafuatayo: kwanza, kuiwezesha Tume ya Madini kupata rasilimali fedha na vifaa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, kuendelea kuimarisha STAMICO ili shiriki kikamilifu kwenye shughuli za madini ikiwemo kuwawezesha wachimbaji wadogo kwa masuala ya mafunzo, mikopo na vifaa. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea kuimarisha GST ili iweze kufanya utafiti mkubwa wa madini, kuweza kubaini maeneo mapya yenye mashapo ya madini, kukiimarisha kituo cha TGC ili kiweze kusimamia na kuhamasisha uwekezaji katika shughuli za uongezaji thamani madini, na kuiwezesha TEITI kupata rasilimali mbalimbali ikiwemo vifaa na vitendea kazi ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Maeneo mengine yatakayotekelezwa na wizara katika mwaka wa fedha 2025-2026, eneo la kwanza ni Mining Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini itaendelea na utekelezaji wa Mining Vision 2030, madini ni maisha na utajiri, inayoweka matamanio ya kuwa na usimamizi thabiti wa rasilimali madini ili kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi wa taifa, kuboresha maisha ya Tanzania na kutoa fursa kwa Mtanzania yote, wakiwemo wakina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum kujiongezea kipato na hatimaye kutajirika kupitia shughuli za madini. Mheshimiwa Spika, maeneo mengine yanayozingatiwa katika Mining Vision 2030 ni pamoja na kuboresha shughuli za wachimbaji wadogo
hususan katika urasimishaji wa shughuli zao, upatikanaji wa teknolojia za kisasa na rahisi, masoko ya madini, upatikanaji wa mitaji na usimamizi thabiti wa shughuli za utunzaji wa mazingira kwa kushirikiana na taasisi nyingine ili shughuli za madini zisiwe na athari hasi kwenye mazingira. Napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwa dhana ya madini ni maisha na utajiri inamaanisha hauwezi kutenganisha maisha ya Mtanzania na sekta ya madini, kwa kuwa kufanikiwa kwa tafiti za kina na kupatikana kwa taarifa sahihi kutachochea sekta nyingine kukua, ikiwemo sekta ya maji, kilimo, utalii, ujenzi na mawasiliano. Programu ya Mining for a Brighter Tomorrow MBT. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini itaendelea kutekeleza programu ya MBT kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2025 hadi 2030. Programu hii ni ya kimegeuzi katika sekta ya madini ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kushughulikia changamoto na kuboresha fursa kwa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum ili kuongeza ushiriki wa makundi hayo katika mnyororo wa thamani wa madini. Eneo la pili ni kusomesha wataalamu kwenye maeneo muhimu katika sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, ili kukidhi mahitaji ya wataalamu, wizara itawajengea uwezo wa wataalamu katika sekta ya madini kwa kuwasomesha ndani na nje ya nchi katika fani mbalimbali zikiwemo ukadiriaji wa mashapo, yani resource modeling, modeli za kifedha, ukaguzi na usimamizi wa rasilimali madini, uthaminishaji wa madini, ukataji wa madini ya vito, utengenezaji wa bidhaa za usonara na uongezaji thamani madini. Mafunzo haya yatajikita zaidi kwenye teknolojia ambazo zinapatikana nje ya nchi, mathalan teknolojia za gemstone, heat treatment, enhancement and jewelry manufacturing, ambapo shughuli hizo zitafanyika hapa nchini. Eneo la tatu ni kuboresha usimamizi na shughuli za madini kidijitali. Mheshimiwa Spika, wizara inakusudia kujenga mfumo wa kidijitali kwa lengo la kurahisisha usimamizi wa shughuli za madini kwa kuweka wazi shughuli mbalimbali za madini, hususan biashara ya madini, ukusanyaji wa maduhuli, usalama, afya na utunzaji wa mazingira ya migodini. Mfumo huu utaweza kuunganishwa na mifumo mingine ya taasisi za serikali zinazohusiana na shughuli za madini ili mifumo iweze kusomana na hivyo kurahisisha utendaji kazi wa wizara na taasisi nyingine za serikali. Vile vile mfumo utarahisisha uratibu, ufuatiliaji wa karibu mubashara na uendeshaji mfumo shughuli za madini kisasa. Eneo la 4 ni mpango mkakati wa madini muhimu na madini mkakati. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Madini itakamilisha na kuanza kutekeleza mikakati mbalimbali iliyoainishwa kwenye mkakati wa madini muhimu na madini mkakati. Lengo kuu la mkakati huu ni kuwezesha serikali kusimamia madini hayo na kupata manufaa zaidi kwa kuboresha maisha ya Watanzania na kuleta maendeleo endelevu kwa nchi yetu. Kazi zitakazotekelezwa na taasisi chini ya wizara kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini kuimarisha utendaji kazi wa masoko na vituo vya ununuzi. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha biashara ya madini inaimarika, Tume ya Madini itaendelea kuimarisha masoko na vituo vya ununuzi wa madini kwa kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa maduhuli yatokanayo na biashara ya madini katika masoko na vituo vya ununuzi wa madini nchini. Uimarishaji wa masoko hayo utalenga kununua vifaa vya uthaminishaji wa madini zikiwemo mashine za XRF, mezani, mashine za uthaminishaji wa madini ya vito, sambamba na kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa masoko wa uthaminishaji madini. Eneo lingine ni kuimarisha usimamizi wa udhibiti wa sekta ya madini katika uzalishaji na biashara ya madini. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha serikali inapata mapato stahiki kutokana na shughuli za madini nchini, Tume ya Madini itaendelea kuimarisha mikakati ya udhibiti wa sekta hii katika maeneo mbalimbali. Miongoni mwa masuala yatakayozingatiwa ni pamoja na kuimarisha utendaji kazi wa ofisi za maafisa madini wa kazi na maafisa migodi wa kazi kwa kuziongezea vitendea kazi na kuongezea kikosi kazi cha kuzuia utoshaji madini vitendea kazi yakiwemo magari na vifaa vya kupimia madini. Kuimarisha madawati ya ukaguzi wa madini katika maeneo muhimu kama mipakani, viwanja vya ndege na bandarini, na kuimarisha utoaji wa vibali vya biashara ya madini ili vitolewe katika mfumo wa kidijitali na kuendeleza minada ya ndani ya madini ya vito. Usimamizi na ufuatiliaji wa leseni za madini. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha uwekezaji unakuwa na tija kwa nchi, Tume ya Madini itafanya ufuatiliaji na tathmini ya leseni zilizotolewa ili kuhakikisha kuwa zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Aidha, katika kuvutia uwekezaji na kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji, Tume ya Madini itaendelea kuimarisha mfumo wa uandaaji na utoaji wa leseni za madini nchini.
kufanya ukaguzi wa masuala ya usalama na afya na mazingira. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa kunakuwa na shughuli za uchimbaji madini salama, endelevu na zenye tija, Tume ya Madini itaendelea kufanya shughuli katika masuala ya usalama, afya na mazingira katika migodi midogo, migodi ya kati na migodi mikubwa, sambamba na ukaguzi wa mabwawa ya kuhifadhia tope taka, Waste Rock Dam, pamoja na maghala ya kuhifadhia baruti. Pia tume itafanya ufuatiliaji, uwasilishaji wa mpango wa ufungaji migodi, kuidhinisha na kuweka hati fungani. Kuboresha mazingira ya utendaji kazi na kujengea uwezo wa watumishi. Mheshimiwa Spika, Tume ya Madini itaendelea kuimarisha na kuboresha utendaji kazi wa watumishi kwa kuongezea ujuzi, weledi na ubobezi kupitia mafunzo ya muda mfupi na mrefu ili waweze kutoa huduma zitakazokidhi viwango kwa wateja na wadau wa sekta ya madini nchini. Aidha, katika kuhakikisha kunakuwa na mazingira bora ya utendaji kazi, Tume ya Madini itaendelea na ujenzi wa ofisi za maafisa madini wa kazi katika mikoa ya kimadini ya Songwe, Rukwa, Mahenge, sambamba na ununuzi wa samani na vitendea kazi ikiwemo magari na pikipiki. Ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini. Mheshimiwa Spika, katika kusimamia masuala ya ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini, Tume ya Madini itaendelea kutekeleza na kuhakikisha kampuni zinazowekeza zinatumia malighafi zinazozalishwa hapa nchini na zinatoa kipaumbele kwa ajira na mafunzo kwa Watanzania, pamoja na kutumia huduma mbalimbali zinazotolewa na Watanzania au kampuni za Kitanzania. Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2025/2026, GST inatarajia kutekeleza kazi zifuatazo: kufanya tafiti za geoscience na kuboresha kanzidata ya taifa ya taarifa za miamba na madini. Mheshimiwa Spika, ili kuboresha kanzidata ya rasilimali madini ya taifa, GST itafanya utafiti wa kina wa jiofizikia kwa njia ya kurusha ndege ili kuongeza eneo lenye taarifa za kina za jiofizikia kutoka 16% za sasa hadi kufikia 34% ifikapo mwaka 2026. Aidha, GST itafanya tafiti maalum kwa ajili ya kutambua maeneo yenye madini muhimu na madini mkakati, critical and strategic minerals, pamoja na kufanya ugani wa geosayansi na utafiti wa madini katika maeneo ya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, GST itaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa mfumo wa kanzidata wa taarifa za geoscience, utafiti wa jiolojia na jiokemia, pamoja na utafiti wa kimkakati katika KDS 2 na kuchora ramani zake katika scale ya 1:100, tafiti maalum za geoscience, utafiti wa kina kwenye madini ya kimkakati, viwandani na metali, na vile kufanya utafiti kwa lengo la kuongeza uelewa wa wadau kuhusu masuala ya geosayansi na kuchapisha kwenye jarida linalotambulika na kutoa ushauri elekezi kwa wadau kwenye nyanja za jiolojia, jiokemia, jiofizikia na uchenjuaji wa madini. Mheshimiwa Spika, GST itachora ramani 24, kudurufu ramani 30 na kuchakata picha za satellite, kuingiza taarifa na machapisho 500 katika mfumo wa digitali, kukusanya, kuhakiki na kuthamini uhalisia wa taarifa na takwimu za geoscience kutoka leseni 47 za utafutaji na uchimbaji wa madini nchini, na kuhuisha kanzidata ya rasilimali madini ya taifa pamoja na kitabu cha madini yapatikanayo Tanzania, na kukusanya miamba choronge mita 1000 na kuchakata taarifa zake. Kuendeleza wachimbaji wadogo. Katika kuendeleza wachimbaji wadogo, GST inalenga kufanya utafiti wa geosayansi na kutoa mafunzo kwa lengo la kutambua ulalo, mwelekeo na tabia za mbale na namna ya kuichenjua katika mikoa minne ya shughuli hai za uchimbaji mdogo wa madini nchini, na kufanya utafiti wa geosayansi kwa lengo la kubaini uwepo wa madini katika eneo moja lililotengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kuboresha huduma za maabara. Katika kuboresha huduma za maabara, GST itaendelea kufanya uchunguzi kwa kuzingatia vigezo vya ithibati accreditation. Aidha, GST itajenga maabara mpya ya kisasa, state of the art geoscientific laboratory, katika eneo la Kizota, Dodoma. Maabara hiyo itafanya uchunguzi wa madini ikiwemo yale yanayohitajika kwenye nishati safi kama vile nickel, cobalt na lithium. Vile GST itaendelea na ujenzi wa maabara nyingine katika maeneo ya Chunya, Mbeya na Geita kwa lengo la kusogeza huduma karibu kwa wananchi wanaojihusisha na shughuli za madini. Mheshimiwa Spika, GST inaendelea kutengeneza crucibles na coppers 50,000 kwa ajili ya kuyeyusha sampuli za dhahabu, uchunguzi wa sampuli 25,000 za udongo, miamba au madini, na uandaaji wa sampuli rejea za dhahabu, shaba, fedha, zinki, chuma na cobalt. Ufuatiliaji wa majanga ya asili ya jiolojia na kuelimisha umma namna bora kupunguza athari za majanga. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza jukumu hilo, GST
itakusanya takwimu kutoka vituo vitano vya kudumu vya kunakili mienendo ya mitetemo vilivyomo katika mikoa ya Arusha, Dodoma, Geita, Mtwara na Mbeya na kuchakata taarifa kutoka katika vituo hivyo na kuhuisha ramani inayoonyesha vitovu vya matetemeko ya ardhi nchini, kufanya matengenezo ya vifaa vya kunakili mitetemo, kuendelea kuunganisha vituo viwili vya kupima mitetemo vilivyopo Dodoma na Arusha katika mfumo mbashara, yani real time, ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa kwa wakati mara tetemeko linapotokea, pamoja na kusimika mtambo mpya mmoja kwa ajili ya ukanda wa bonde la Ufa, mkondo wa magharibi, mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Spika, GST itaendelea kutoa elimu kwa umma juu ya namna bora ya kujikinga au kupunguza athari za majanga asili ya jiolojia. Elimu itatolewa kwa njia ya machapisho, semina na vyombo vya habari. Kuimarisha uwezo wa taasisi katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, ili kuimarisha uwezo wa taasisi katika kutekeleza majukumu yake, GST itaboresha mifumo ya ndani ya uchakataji, uhifadhi, usambazaji wa taarifa na takwimu za geosayansi, taarifa za uwepo wa madini, pamoja na kuwajengea uwezo wa watumishi 30 kwa kuwapatia mafunzo ya muda mfupi na mrefu katika fani mbalimbali ikiwemo masuala ya maabara kwa mujibu wa programu ya mafunzo ya mwaka 2025-2026. Mheshimiwa Spika, ili kuboresha mazingira ya utendaji kazi, GST imepanga kununua vitendea kazi ikiwemo helikopta ya utafiti, vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa sampuli za madini mbalimbali yakiwemo kimkakati, kukarabati majengo, kujenga maabara ya kisasa, kuboresha maslahi ya watumishi, kuboresha mifumo ya ukusanyaji mapato na usimamizi wa rasilimali watu na fedha. Shirika la madini la STAMICO. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza mwaka wa fedha 2025-2026, STAMICO inatarajiwa kutekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza, kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Ili kuhakikisha mapato ya shirika yanakuwa na kuimarika, serikali imepanga kuongeza usimamizi kwenye uwekezaji uliopo katika miradi yake kama ifuatavyo: uzalishaji wa makaa ya mawe na nishati mbadala. Shirika litaendelea na uzalishaji mkubwa wa makaa ya mawe katika eneo la Kabulo Kiwira, ambao katika mwaka 2025-2026 jumla ya tani 732,770 zimepangwa kuchimbwa ili kuimarisha na kuongeza uzalishaji huo. Shirika limepanga kununua mitambo na vifaa mbalimbali zikiwemo dump trucks 3, bulldozer D8 1, long wall coal sharer 1, hydraulic prop 1 na kifaa maalum cha mawasiliano mgodini na excavator 1 yenye uwezo wa tani 50. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa kuzalisha nishati mbadala, shirika litaendelea na uzalishaji wa nishati safi ya kupikia. Aidha, shirika litakamilisha usimikaji wa mitambo miwili katika mkoa wa Dodoma na Tabora. Vilevile shirika litanunua mtambo mwingine mmoja utakaosimika katika mkoa wa Geita ili kuongeza uzalishaji zaidi. Kukamilika kwa mitambo hiyo kutaliwezesha shirika kuzalisha nishati safi, yani rafiki briquettes, kwa kiwango cha tani 32,761 kwa mwaka. Shughuli za uchorongaji. Mheshimiwa Spika, shirika linatarajiwa kuimarisha shughuli za uchorongaji kwa kutangaza na kutafuta kandarasi katika migodi mikubwa na ya kati. Aidha, shirika limepanga kununua mitambo na vifaa kwa ajili ya uchorongaji ambavyo ni deep hole drilling rig, underground rig, light vehicles, compressor 1 na booster 1 ili kukidhi ongezeko la uhitaji wa huduma za uchorongaji. Uzalishaji wa kokoto Chigongwe. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2025-2026 shirika limepanga kuzalisha mita za ujazo 89,604 za kokoto. Aidha, ili kuendelea kuwa na soko la kutosha la kokoto, shirika litaendelea kufanya mazungumzo na kampuni mbalimbali kubwa za ujenzi katika miradi ya serikali ikiwemo ya ujenzi wa majengo, barabara, reli, viwanja vya mpira na viwanja vya ndege, kuimarisha shughuli za uchimbaji mdogo na kuimarisha vituo vya mfano. Mheshimiwa Spika, STAMICO itaendelea kuwezesha wachimbaji wadogo kwa kufanya yafuatayo: kuendelea kuimarisha usimamizi wa uendeshaji wa vituo vya mfano vya Itumbi, Ramgasa na Katente, kuendelea na uzalishaji katika mgodi wa mfano wa Ramgasa, kufanya upanuzi wa kituo cha mfano cha Katente kwa kusimika mtambo wa CIP na Illusion, kuendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa kituo cha usafishaji chumvi kilichopo wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi, na ujenzi wa CIP mpya katika maeneo ya wachimbaji wadogo. Kuendeleza leseni za shirika. Mheshimiwa Spika, shirika limepanga kufanya utafiti kwenye leseni zake 3 za madini ya dhahabu zilizopo katika mikoa ya Geita na Mara. Aidha, kutokana na uhitaji mkubwa wa madini mkakati, shirika limepanga kufanya utafiti wa madini kinywe katika leseni zake zilizopo katika mikoa ya kimadini ya Manyara na Lindi. Vile vile shirika linatarajiwa kuwa na migodi yake ya uchimbaji wa madini itakayomiliki kwa 100% katika kipindi kijacho. Miradi ya ubia na kampuni tanzu. Mheshimiwa Spika, shirika litaimarisha ufuatiliaji wa miradi ya ubia ambayo ni mgodi wa Buckreef,
kiwanda cha kusafisha dhahabu Mwanza na kampuni tanzu ya Stami Gold ili kuongeza ufanisi na kuwezesha ukusanyaji wa mapato kutoka kwenye miradi hiyo. Aidha, serikali itaendelea kuiwezesha Stami Gold kufanya utafiti kwa mwaka wa fedha 2025-2026 ili mgodi huo mpango kufanya utafiti ambao utajumuisha uchorongaji wa mita 6,000. Kituo cha Gemolojia Tanzania TGC. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2025-2026 kituo cha TGC kinatarajiwa kutekeleza majukumu yafuatayo. Kwanza ni kituo cha TGC kimepanga kuimarisha miundombinu ya kutolea mafunzo kwa kuendelea na ujenzi wa jengo la ghorofa 8, ununuzi wa vifaa vya kisasa vya uchakataji na upimaji wa madini kwa lengo la kuhakikisha kuwa wadau wanapatiwa huduma bora, ufunguzi wa kituo cha mauzo kwa ajili ya kutangaza fursa zilizopo katika sekta ya madini na kuuza bidhaa za madini katika eneo la AICC, na kuimarisha maabara ya madini ya Vito kwa kufanya ununuzi wa mashine za kisasa. B, utoaji wa mafunzo na huduma nyinginezo. Kituo cha TGC kinafanya udahili wa wanafunzi 50 ya stashahada, 65 ufundi sanifu na stashahada katika fani ya teknolojia ya Vito na usonara. Aidha, kituo cha TGC kitafanya udahili wa wanafunzi 40 wa kozi za muda mfupi. Kozi hizo zitahusisha fani za ukataji na ung'arishaji wa madini ya Vito, yani lapidary, utengenezaji wa madini na bidhaa za usonara na utambuzi wa madini ya Vito na uchongaji wa vinyago na madini ya Vito na miamba. Mheshimiwa Spika, kituo kitatoa huduma za utambuzi wa kimaabara kwa madini ya Vito kwa sampuli 520, kufanya ukataji wa vipande 243 vya madini ya Vito, utengenezaji wa bidhaa za usonara 240 kutoka kwa wadau, kutoa ushauri kwa wadau wa madini, kufanya tafiti za kuongezea thamani madini na kuhamasisha shughuli za uongezaji madini nchini. Uzalishaji wa bidhaa. Kituo kinatarajiwa kuzalisha bidhaa za madini ya Vito ikiwemo vinyago, mikufu, hereni na bidhaa nyingine za urembo na mapambo. Aidha, bidhaa za usonara 3120 zinatarajiwa kutengenezwa kwa kutumia metali za fedha, dhahabu na shaba. Vile vile vipande vya Vito 2880 vitakatwa sambamba na kuzalisha vinyago 7500 vya miamba ya madini. Taasisi ya uhamasishaji, uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini na mafuta, gesi na asilia TEITI. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2025-2026 TEITI inatarajia kutekeleza kazi zifuatazo: kuandaa na kuweka wazi ripoti 16 ya TEITI inaonyesha ulinganishi wa malipo ya kampuni za madini, mafuta na gesi asilia na mapato ya serikali kwa mwaka 2023-2024, kuweka wazi mikataba ambayo serikali imeingia na kampuni za madini, mafuta na gesi asilia, kukamilisha register ya wamiliki wa hisa katika kampuni za madini, mafuta na gesi asilia, na kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi na takwimu za ripoti ya TEITI ili kutambua mchango wa sekta ya uziduaji katika uchumi wa nchi. Mheshimiwa Spika, TEITI itaendelea na ukamilishaji wa mfumo wa kielektroniki utakaotumiwa na kampuni za uziduaji pamoja na taasisi za serikali katika kuripoti malipo yanayofanywa na kampuni hizo kwa serikali na kufanya tafiti mbalimbali za namna wananchi watakavyonufaika na wanavyoweza kunufaika zaidi na rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Shukrani. Mheshimiwa Spika, natambua wazi kuwa serikali ya awamu ya 6 imeendelea na juhudi kubwa za kuhakikisha kuwa uchumi wa nchi yetu unaimarika. Kasi na juhudi na ubunifu mkubwa wa utendaji kazi unaendelea, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kichocheo kwa kukua na maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kipekee nitumie fursa hii tena kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais kwa miongozo na maelekezo anatupatia katika sekta ya madini ambayo anaifanya sekta hii kuendelea kukua na kuvutia wawekezaji kwa manufaa ya taifa. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia kumshukuru tena Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo na miongozo ambayo amekuwa akitoa kwa sekta ya madini ili kuimarisha usimamizi na utendaji wa shughuli mbalimbali za sekta ya madini kwa manufaa ya taifa. Mheshimiwa Spika, napenda nimshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa mbunge, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake nzuri iliyosheheni utekelezaji wa programu mbalimbali za kitaifa, mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 pamoja na msisitizo aliotoa kwenye maeneo mahususi ikiwemo masuala ya kuzingatia katika ukamilishaji wa dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050. Hakika hotuba hiyo imetoa mwelekeo utakaokuwa na tija katika kupanga, kusimamia, kuratibu shughuli za serikali kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Mheshimiwa Spika, kipekee ni mshukuru Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ambaye ameisaidia sekta ya madini kupitia ushauri, maelekezo na miongozo ili kuhakikisha kuwa sekta hii inakuwa na mchango endelevu kwenye ukuaji
uchumi wa nchi yetu. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, ili wizara iweze kutekeleza majukumu na malengo yaliyopangwa ikiwemo ukusanyaji wa maduhuli ya shilingi trilioni 1 bilioni 405 milioni 537 laki 268,755, naomba bunge lako tukufu liridhie na kupitisha makadirio ya shilingi bilioni 224 milioni 984 laki 150,000 kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mwaka wa fedha 2025-2026 kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 124 milioni 604 laki 788,000 sawa na 55% ya bajeti yote ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Shilingi bilioni 100 milioni 379 laki 362,000 sawa na 44.62% ya bajeti yote ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 24 milioni 268 laki 585,000 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi, na shilingi bilioni 76 milioni 110 laki 777,000 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, yani OC ya wizara na taasisi za chini ya wizara. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Majedwali na vielelezo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa masuala na takwimu muhimu kuhusu sekta ya madini vimeambatishwa pamoja na hotuba hii. Hotuba hii pia inapatikana katika tovuti ya Wizara ya Madini kwa kikoa cha www.madin.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Mheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nakushukuru sana. Asante sana.